Bwana Malala alikuwa rafiki yangu. Mimi nilikuwa minority leader, yeye alikuwa deputy speaker ya Kakamega. Karibu sana MC, karibu sana. Tulikuwa MC pamoja naye. Sasa unaona MC moja ni SG na MC mwingine ni governor, si ndio? Sio ni maendeleo? Mtu ambaye anaongoza National Party ni mchezo. Wapi makofi hayo kijana anaitwa Malala? Asante sana. Yeye pia ni ambitious kama mimi. Na nafikiria wale watu wako mbele yetu wakimaliza tamu yao lazima waachie vija. Alikuwa MCA akatafuta seneta akashinda. Mimi naye nikasema wacha niwachane na kiti ya mbunge niende wapi? Na nyinyi watu wa Isiolo mkanipatia hiyo fursa ya kuwa gavana yenu. Na ninashukuru sana, asante sana. Mimi leo nimeamua kuingia UDA. Mchana peupe saa 7 ya mcha. Nataka kuambia minority leader Opio Wandai. Sisi wengine hatununui uoga. Hatununui nini? Hatuuziwi uoga tukanunua. Hatuuziwi nini? Na tukanunua. Mimi niko tayari kuenda by election kama inaitakai by election. Kwa hivyo nimeingia UDA bila kuwa na wasiwa. Wale wengine wao kwa hiyo chama zingine pia tunawaomba, kama unapenda UDA, unapenda rais, funga chama yako uingie nini? UDA. Tuko pamoja jameni?